Nianze. Mimi Fatuma Hassan. Mimi naitwa Esha Hassan. Jina langu ni Fatuma. Jina langu Esha Ani. Naitwa Adija Hassan. Sasa hivi director wa Africa Ebo Organization. Kwanza anaishi shamba huku. Na watoto yangu hasomi kwa nyumbani. Tumepata Africa Ebo, tumepata alipenda. Nyumba tumefundisha mashine, tumeshona mashine, tumeanza na mashine na nasari ya watoto. Na watoto yangu wameenda, wamesoma nasari kisha wameenda peremari yoni. Na kule nyumba ni nzuri lakini ni kidogo, hatutoshi sisi. Pande ya mashine ni gisa. Tulikuwa tunafanya kazi Simba House, likawa ni shida. Watoto wakawa hawana mahali kwa kucheza, hakuna nafasi, mara nyingine mvua inanyesha, inanyeshewa vitu vyetu. Alikuwa nikivunja kuni, napeleka mjini, nafanya kikozi kidogo, najisaidia. Saa hii ni kwa Afrika Ebo kwa miaka 7. Alikuwa tuko shamba, tunashona recycling mfuko. Nafanya kazi Afrika Ebo. Nimefanya kazi miaka mingi lakini tulipata shida sana, mpaka saa hii vitu vyetu hatuna mahali ya kuweka. Lakini tulikuwa mwanzo nilikuwa nafanya kwa jinari kazi za kusaga pamba. Baada ya hapo tumeingia Africa Ebo Organization. Hiyo Africa Ebo tuliteseka, tumekodisha nyumba nyingi sana, yani tukitoka hii tunaenda hii. Baada ya hapo tumekuja shamba. Baada ya kuja shamba pia nafasi hakuna. Kwanza tulikaa nyumba ya wageni, hakuna store. Wageni walipokuja tulihama, mara tunafanya kazi chini ya mti. Lakini sasa tumeshukuru, jengo kubwa nzuri, itakuwa na ofisi ya director, kutakuwa na store ya kuweka vitu, watoto watakuwa na mahali pao. Kwa hivyo sasa tumeshukuru, hakuna kuhangaika, vitu zetu tutaweka vizuri. Asanteni sana.